wakati wa heri mari ahamaja wa kweli kaombo msone ajali bibi anturi ya mhudini na zakia ahamaja we mijumwa uhudumu Zainaba Ibrahimu mwana fatumia asumani wa ilu ngani sona neze chaisa mawu asina ngani sore madonas neze nise chaya mawu muta asinta mbabe Pilau. Karibu huna mbani. Mzee miwangala wazee bata wako.
Namkaribu. Mzee wa hatu mhudi ni mmadi. El Hatim. Heni wa hatu. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العلي العظيم وتكفوا مزجا وجمالي فانتي امبانكو وانا بفوها لجيجي من مميما hati nizimiadi wa nyumruma makubali njema na rumi wao assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi wangazi ja hususan wambaku miti mkalimani mingu na ruma njena mimarahaba شاسلك الأمر أفضل من سلوك الأدم وإما كوزي وينرم الجبان وهو ندام وبوهر مكابيلا نجنتي ندام جواب وناكو نكورميواو دينام نيو يو يو شاتر جدو ترجم مكالمة لوهندم جوه إيري بارواني با إيري كوديلو با Haukaya armahani titiki wakamzee adopa rasuhani mu hambakai kaza matanzi kwa saho jivani zamaralonga zitindona deza zamailinga zifukwa ujioni tihune neza nubondaru chamzeji tinoda honaruma tinihona kahuja rahaza nubondaru katu chamzeji hukai zamatanungizo zamaralungizo zamailingizo wakaya timia Atimia wa baba, na wa jomba, na wa bae. Basi heli ya hesirikali ya daula, yode heli ya hesirikali ya mchi. Yode heli ya hesirikali ya mala. Basi kwezi, jaka ujarambe shingi wa ansiyo sikira mle longa minafundi wao, wa uvano, wa ishi yao. Shambu kajukulali kasu mwona irambe jasumu sumu mafundi. Sinisi wabamu ni kabila ndaru. Njiliye kabila nzima, bandi yona nikiwaye. Mengi nguwa hukume shati vungula nzima. Zivunguliwa ne kabila ya mbajini hanti kwa raonde piba. Aondo mahamu ye mbaba msashiwe ya puha. Sinisi wabamu Ni kabila ya mwao watoti. Abonde bahanu mzate yana. Timisi wa manu ni kabila jenya mwaduja. Kwe mando juu. Kabila zozo ndari ndezo wani nisa manu. Kwa sikwezi spekulezate kabila. Sanduma. Eka bila narumu ayo hama hindi Eka tifumwa nani ili nambiwa Eka samangu ili nambiwa Tambakaya wa hinya Wenariha Jaho ilo likubaliwa Haukani timiaze sifa
Asmani Abdallah.
Athman Abdabdab, Ahmad Asaid, Abdullah Muhammad Abdu, Abdallah Madi Abud, Petit Député, Député Sidi Bamakoun, Mourdi Kassim Hansin, Moussa Abdullah. Moussa Abdullah Ngadongoini, Mouanjim Houdini Hajam, Khatib Abdou Moussa, Khatib Abdou Shahid, Khatib Abdou Shahid, Fusenga Yabambe Waliawa, Mze Chefu Abdou Ahmada, Karani Mabi, Ali Sahadi, Wela Mohamed. Je vais m'y aller à l'Ouest-Team. Ah, ça, il y a un président de l'Assemblée. Le président de l'Assemblée, il y a un grand tableau. Maulida Abuja. Je vais te faire un peu de temps. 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 Mohamed Ahmad Ali Maju Hamani. Soy. Mohamed Hassan, Mohamed Hamidi Jomani, Mohamed Haji, Ali Moussa, Ali Moussa Damaj, Mohamed Abdou, Mohamed Bouana, Youssoufa Mohamed, Sitlum, Mohamed Nasir Hansin, Mohamed Marab, Hamed Marab, Jaisi, Abdul Karim, Wela Mame. Je ne sais pas si je suis fatigué. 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 Hajat Mani Nerad. Akumani Abdu. Getting you on that? I just want to go down. Now, you want to go from Toma Banka? You know, I don't know. You are no tablo. Hassan Mani.
Mjomba Mbarakarashi. Na sikwezi Mwabaye Sali Mura Hanuwanu watunga mwajibu Chana mkazira hawa ni mwabienu ukaya Tena mkini na mbeza mwabla hujati Na baliana wa mruma Nje na mbeza mwabla Mwaka mbeza mwabla Chama zena hamba hati sikwezi Hamba mazuni huka mchiwa maune Na uwa mtizi mnajume Wa mtando wa mchaso nchoni la miwa Wasomo hitima na newazila Mchomuza zirengi Asini pijani Wapijani wa zibali ya wasini bandalabwa Bandalabwa mbaka eni marini mguzawa Rirum roba tahafasa mmano Gena mketi kenti lambe babi Babi doya nido seni Minda mduhenda nani koni msana Ahimi ya valeva unafana nani Susihare ya nafusiti Nana susihare ya vangori Na susari fundo fundo juu Hahausi uja abu hemishi Haji soje meja buzi nilayaka Haji sabi nilayaka kubimeleande Harimono jeri bangwe Hawasiloma sadaka jia jume Harasala machangwele wawo Hamba ya soma tabaraka na mdenze Au ya kumeni mdenze Shenda ina mahali ya ondinelihe Yerule mkumlazi na jifure Esholi wana na kensi Okama na lirula huwa weko ni Na wadu na nezegune bahari Neze pamba za warudogu suni Silele karjono sinapumbi Ndwe ya shikimu kumamu yose Ula choda hone hasana mali mbogo mbogo duni Amazonu hamia ukaya Umarudha hujati lenza mkundwe Ukare mwana mshuwa hatu, le mwana mwana mshuwa hatu Kwa jela ziwani Kwa subari hini na wana suwa sepo soni Nika mgrane kwa soni Mkuto lemfi ya junga Kama ndonu hamiye tena Kika mwanzo kemu huwa mwadu mwadu kemba wa huwa mwadu hujati Mbukado lofisa husiju Sheka ufula alamani nguwa ulota husingu walona tamlenje Msoro bila orani Ikawa siku rende hajioni lejali kawale ni akuda mazi Misi kazi swanu watoto Bayo ni wakati nchode zili yao Na mwafeka ni umudu nchoda wendao Wajulwa ni mdugu hazi mwenzaki lizahe Ungo shile ono chamare Na ishile hele misili hao Bayo ni wakati misi tali wachara sawo misi Yo ni wakati magure lida wende swanar mwishu wa baka Ewe lida hori kitawadani nazali Na kitawadani nakuda mbradiani Ndaho tawalani watoto Mwenda huza Veka lao kanja tawalani watoto Teza hatu kazi na henda jama Hai Kwezi tambeza hama Rilipa hishima wangazija Wambu wangkuba ni mamili mazikeni Koka hishima ya amba liani Leloti handani Wambu na nyamlima Kwa jamle kipila Ke ujue handa na mwini Ya hishima ya ambasa Mkazi jangu amba uka alaisa alhabari kan ayani Kwa mwambi wa kwa hati tuwole Nana mfule wa maili uloya Kwezi Na mzio mbabi ya Mtingu fahamu Shake nao pili mtu amba talite nao na mwambi kata jibu Shamanzo ni mwambi ya nuka ya Mitewe mnovani Ikata mamna nungu ya japutu Uwe shetwani ya nja mwanyani Ika haja mwema Uwendo hantamu yezi mwishatu mwanyani Kwezi, mtawazi sama zangu nani, mwambia nukaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa ila nyoka. Bata, boleh saya risau. Kamu nak kamu buat apa dengan gadis? Bata, boleh saya risau. Saya risau, saya risau, saya risau, saya risau, saya risau. Wazi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, macam mana macam saya risau. Bata, boleh saya risau.
Kwezi matukufu wa Gazija. Wazalendo wahe Pakuyu. Waheshimiwa kumjua nyuma bibi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi rishilia khatimu ikaodo ya kamukutubia rishia heli ya hutubu wala asari kifia ze dugu za kipia ama kula ubeshe ya imara haba zo wajib chao mala ndajobiria pia ahubiria hile kwa baba wazenzia pia rajwa nazari vire esansi viria amagaweza ladhibu lutopeshe marahama yaho wa mika unu wa mruma urijinia kunda kwa kwezi ledoho le yati hali lopesha wa marahama benji Abusha Omara Haba Helena Hola Tonsi Abu Waba Mirongosi Mena Mwenata Lewe Yinu Ya Janze Wanupia Waiwona Haraba Juhu Kaka Rupana Rupuni Ebege Mena Hola Tonsi Mena Hola Nyandri Haji Wesa Wakubaliana Endona Ya Hwa Na Hawa Waini Emege abo Karibisha wa marhaba Baina hali suala hilo Kwezi Ama Nida wala nyari hali Gilo wa baba Gilo wa jomba Gilo wa mali Nasiye mbaba Ikaundo wa mwano Luwa na holinu Ikaundo beramu ya hali na holinu الحاج حسن مديادة الحاج حسن مديادة ويد بابا ليهرم لداه لين الرهالي يا كانسيا لداه الحاج عبداليان بسم الله نعم بنا حسن مديادة هدوبا Ni grande table Ali Tobi. Ali Tobi. Ali Ali Tobi. C'est le meilleur. Ali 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 Tobi. Ali Aduba ya bo, ni baba wararu, udugu wa baba wao, Abdu Musa, Wamsa Ahmada, Abdu Musa, Wamsa Ahmada, wile mbaba wararu, waziriyo, Alhaji Hassan Imani na Swalihi Ali Tabib. Na Hadubwa ni Abdala Mwini Daho Vuni Abdala Mwini Daho mjini Vuni Waido kwa baba waziri yao Haji Hassan Imani. Na Hadubwa ni Ahmad Ammani Mabinguni Ahmad Ammani Mabinguni Waiba Majanu wa baba Waliyo harmali na hulini. Hadumwa ni Al-Hajj Abdu Shakuru Wahabudu. Al-Hajj Abdu Shakuru Waiba Meja Nuwa Baba Waliyonao ni munu Hakanga mwanao Ilaheli Abdu Shakuru na Hasan Imani Ikaulu heli umbunga nuwa hao. Hadumwa ni Ali Ali Sharani Kumjini Ibebe Ali Sharani Kumjini Ibebe ni
woi wapo jano wa baba wali wali har mari da holi hadungwa ni msemba baba hamidu komjini wote wen woi wapo jano wa baba wali da holi hadungwa ni sadi zibata sada muwa ba woi wapo jano wa baba wali da holi hadungwa ni bura ni sai kahamana igura badamach woi baba janua baba wali harwanda hodi hai hadungwa ni muhammed muzawar pomjinisha zani hadungwa ni ahmada madi bolero maja hadungwa baba ikawa wanda hulino walikansia una bilia mzee jema zahele da hulino haya gari jopa ni waha watu wapa na wani Mbaraka Rashid wende mjomba ikawa ya balia ya meram ya hu mjomba huna hulino Mbaraka Rashid Mbaraka Rashid Mbaraka Rashid wando wa mjomba wano harumale na hulino kawa wende ya balia ya meram ya hu mjomba hadungwa ikina na tablo stilo abdu rahman tuwa woi baba jano wa mjomba wa siriao Mbaraka Rashid hadungwa ni animadi Msondo, alimani Msondo, woi baba jano wa mjomba, woi harumani da huli. Hadungwa, niwani Abdu Mshahidi, niwani Abdu Mshahidi, woi baba jano wa mjomba, woi harumani da huli. Hadungwa, ni Larja Ahmad Asheba, Larja. Ahmada Sheba, weiba mwejano wa mjomba, wona huni huni. Hadungwa ni Grana Tablo Yusufa Mpaswai, kwa mjini Hatsinzi. Hadungwa ni Yusufa Mmadi, Asmani. Yusufa Mmadi, Asmani, mwejano wa mjomba, waziri yao, Mbaraka Rashid. Hadungwa ni Mzembaba Habudu, Terezini. Woi baba jano wa mjomba wali wa harumale da huli hadungwa abo Yusuf Hamadi Hamadi kumjini Hatsins Yusuf Hamadi Hamadi woi baba jano wa mjomba waziri yao Mbaraka Rashid hadungwa abo ni Murshidi Habibu kumjini Majeweni hadungwa abo Niswali Himmadi Ali woi baba jano wa mjomba waziri yao Mbaraka Rashid hadungwa ni Maulida Saidi kumjini Mjihari kumjini Mjihari tuo Hadungwa yabo ni Mwasi Saidi Hamidu Homjini Babachari Hadungwa yabo ni Anwari Saidi Homjini Numamilima Hadungwa yabo ni Radio Saidi Hamidu Radio Saidi Hamidu Wamajano watomba udahuniwa Hadungwa yabo ni Ani Saidi Hamidu woi baba jano wa mjomba waziri yao Mbaraka Rashid hadungwa yabo ni Juma Habudu ikao mwana mzee wa mjomba ele goba na hawa mjomba Juma Habudu hadungwa yabo nanji yao pande wa mjomba Oba ye nawaz Al-Hajj Abdu Mingariye Al-Hajj Hunini Mbadi Adam Hadungwa yabo Nisani Imura
Hanuwa yabo ni Mani Ibrahima Hotahan. Bando waru wona hodi. Garjojia opande waho wandikao ruo wafungatana ono wanruanu nalele daho la trots garjojia opande wahele daho la trots waho baba wahele daho linu watendano ni abdu alian الحاج عبد الديان وين المبكاو يهر يهر ما له دهولين هدوغوا لمحمد جاي مبجنيات هدوغوا لجاي مرداد وانو دوا بابا رانسيشي واو هر ما له دهو لابوت هاي غير جاوبا نوا هوا جومبا Wajumba Dawan. Granata Bloma Lina Hujat. Wait and Joba Kawa, the Abalene Rama Hujoba, Hermana Dahulin. The woman out to Esa Oswin. Hadubaya won Nimsam Baba, Ali was a man. Hadubaya won Abdu Madi Kal. Wanu. Doaru ikao doaru armani da huli na zishiwa o awatekeleza kusoni mwelete. Pes dokala sila rama sabi kila mabianu kaya inahobira pia manama esabi chaga tigojo chetamna terapti dokaya Baharika na mwekefunio Bata Baramsa mwengwa bahari Na uo Leyaro santuwa de Mezishenda Yabuza na kunaze na fubu Na ifema chanza jaya pahaina No wambeni niya Kwa wanizi, kwa jarora. Ezobo kazija tawa. Zeguo kazija lowa. Harilo iya aza efia junga. Harilo iya efia junga. Bidaga si jumato basua. Kwezi. Gardo usia yabo autaha regulation wandu baskwale wenu ngapo ngozi ni jikabisa kabisa sha wasia diona na hetu zuo wamale warta zimegala ya wandu na tiza ya hatu angala ya badopa Inalama niketuesa Na ekabwe kujuyu kerisa Kwa hizo nize masiani wa wahaba Baina ya hae kukari leote chizikenze ngalaya wadu Nari chizikenze ya hatu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Kwezi manambai Urwani ya hishma Pandamwana Hawiasulisha Uwa baba Udauni hunu na wajomba Wabashawe hishma iyo Harializi hima jana maane Nana mengo mine Leka Zuhi majana mane Na mengo mine Deka Kwezi Wa maala rasuli Lila balago Kwezi
Tunapesa wayo kwezi na waziwa. Tunapesa wana waziwa. Wakawana hatu. Walao wanze waja wafanya mashuhuli anu. Wazoni wao ndogo wazoni hizo. Tunapesa wanyo henda banu. Waja waya kubwa banu. Tunamba zila nrabo. Zila vanu kuza nrabo. Zisigo henda hula zeri bizere jei. Sina idi kwa timizo.
Ujawa uliba bea na uliba wawa ukata wawa wetiwa uloza shambu hautukuzwa.
Me and I'm
Na bokadi katomo wa, hokangira na bdo aliani,
namabda hujam asiyem baba safil awali munyuni imi sabanu grano tablo vamana wahepimba mwanama abdaliani yimbaba wabili ya mduga grano tablo ambasadi Muhammad Jae Hansins kwezi yefami ya dukululawa saya Muhammad Jae wode mbaba ya zaya ya mwanamusha tumara imaba Ahmad Amna Dilamu nubana liyo mnyezi mgungu mbe habibuoni insha Allah ta'ala hoka Ahmad Amna Dilamu hasi uha shaka jafa hoka uhanze maduamana wadwanga liye mwani mbaba wararu Abdu Musa Ahmada Jaya Mrenada Ibrahima Ismaila Sharam Kelavi Dabane mana mfumbula hondo mbo Emi chidofanyaza ndo kwenti na mfumbua Hoka wane chani misawa ni mapesa Gabo Alim Alim Madi Psono Gabo Mbaba Jalali Antiz Gabo Muhammad Ahmada Maore Gabo Emana Ma Muhammad Broko El Haji Muhudin Ahmadi Muhammad Abdu Abdullah Yusufa Sayyidi Ahmada Sayyidi Ahmada Mbole Yusufa Isma Ahmada Marahaba Aya Wa baba ngarende lao Allah ya wa baba Abdu Ali Fundi Hassani Rumli Babajani Asman Abdu Abdullah Ahmada Saidi Abdullah Muhammad Abdu Député Député Semi Babakouni Mouri Kassim Hansins Moussa Abdullah Manjie Mani Manjie Mouni Hajamu Khatibu Abdu Mshahidi Mzee Shefu Manama Abdu Ahmada Karani Madi Ali Saadi Wela Temine listi ya huwa baba Aba sanga mjua alume listi Mane hiyo karalitua ya Haa kamu mwono Kulilia mazinga zuli wahe Amjua alume listi Ya hezo amana Wahele daho Lani himi saban Paga watons Hawkawa yede mungu koye kana niyami na mungu Wee hante zimunda hozunde manana Hawkawa zozo nje Endo vi Manzani wangu mhumu Rajula na rabu adhani Maudida hujati Manama maudida hujati Nane Fundi Abdu Fundi Abdu Madi Kaabu Mzimbaba Ali Athmani Abubakar Abdu Ahmada Sayyidi Madi Isa Ali Abdullah Ahmada Abda Abudu Ndawoma Muhammad Ahmada Demaji Muhaji Muhaji Jaye Muhaji Haji Adimsa Ewa, mutama da suhaja Shatila wani vya nusha suhaja Adimusa, Simusa Simusa unu, insha Allah utahala Chelewa Mwajwe jitina nyezipado zilabure Tabu ya cintu ngamrawe Ayo bangsa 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 Ayo bangsa
tine chwezingara uo Gambrenge sheka baya babu dahi Abuya jaunga tumre mabwe Iza, unamujo pasula shahitwa Ah, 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 ah